Niombe sasa ni bila kupoteza muda na tunakwenda kwenye swala tuingie katika maswali. Jambo limeeleweka. Na sisi upande wa Islam ndio tutaanza leo kuuliza swali ndugu zetu wa Kristo. Babu karibu. Labda mara moja kabla muhadhiri aje azingia. Niwaambie kwamba tutulieni tu tusikilize, yani mwalimu akiwa anazungumza hapa usiingie kusema maliza haya wala fanya nini, yani tuache tu nani hapo. Lakini pia mazinge karatasi zako nimeiona ndio nazifuata, simeambiwa niondoke nazo beti ya kwanza zimejaa huko baada ya jeje tayari niulize. Haya, haya. Waislamu sisi, alafu mimi naomba leo mwenyekiti upande wa Sabato, naomba unisimamie maswali yangu. Katika watu waliokuja mkali leo, mimi leo ni mkali sana. Sintokubali swali langu lijibiwe kiujanja ujanja. Narudia tena, na mheshimiwa na mdogo wangu Kusekwa, naomba swali langu lirudiwe. Bora dakika wamalize, lakini swali langu lirudiwe. Sitaki swali langu likwepe. Kwa alafu mimi maswali yangu madogo tu. 11:29 Mathayo. Naam. Jitieni nira yangu. Safi. Mjifunze kwangu. Safi. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bas. Ni aya gani kwenye Biblia Yesu kasema tujifunze kwake? Ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia kanisani na viatu? Aye, salamu alaikum. Swali la babu dogo sana, kwamba babu anahitaji walimu upande wa pili waje wathibitishe ni aya gani katika Biblia Yesu aliingia kanisani na viatu. Swali limeeleweka Uislamu? Mmeelewa vizuri? Sikizeni majibu, mwenyekiti karibu. Naam, shukrani sana mwenyekiti, na nipende tu kusema kwamba wajibu wa walimu ni kufundisha. Hawa wasikilizaji ndio mahakimu wanaojua swali limejibiwa ama halijajibiwa. Lakini wewe mwalimu huna haki ya kusema swali halijajibiwa. Maanake hakutakuwa na wakati ambapo mhadhiri atasema swali langu nimeshajibiwa, nimeridhika. Ukiridhika batizwa sasa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kukutia moyo mazinge kwamba maswali yako yatapata majibu hapa, umekutana na walimu. Tuko pamoja. Kwa hiyo kujibu swali dakika 5, na ninapenda nimsimamishe mwalimu kwa ajili ya kujibu swali, na si mwingine ni mhadhiri Dominic Mapima. Karibu kwa swali dogo sana hili. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja wa Kristo mchangamke hapa niwapashe kidogo. Bwana asifiwe. Unajua Sheikh Mazinge yeye anatumia mbwembwe zaidi. Kwa hivyo anaweza akazunguka lakini mada ya msingi hajaigusa. Na naomba niwaambie wote mnaotafakari katika maneno yao yote wanayosema hapa, hawajakataa kwamba Muhammad alisali na viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnamchanganya changanya mtume, huku mnasema kuvua viatu na huku ushahidi umeonyesha ya kuwa Muhammad alisali na nini? Na viatu. Kwa hivyo ondoka nalo hilo, hakuna aliyekataa hizi hadithi. Na kwa hivyo mada imeendelea kusimama pale. Sasa Mazinge ameuliza swali, ni mahali gani ambapo Yesu alivua viatu? Yesu aliingia kanisani na viatu. Samahani, naomba nirekebishe swali. Wapi Yesu aliingia kanisani na nini? Na viatu. Sasa kwanza naomba nitamjibu swali hili, lakini naomba nimsaidie Mazinge afahamu ya kwamba mada yetu ambayo tunaiangalia leo, je, kuingia ndani ya jengo la ibada na viatu ni makosa? Hiyo ndiyo mada ambayo tunaijadili. Wala sio hoja ya kwamba Yesu aliingia na viatu au hakuingia. Je, ni makosa? Sasa kwa sababu amezungumza habari za Yesu, swali juu ya swali huzaa jibu. Naomba msomaji usomee Yohana 1:27. Yohana 1. 1:27.
Twende pale kwa haraka madam. Yohana 1:27 inasemaje? 1:27 anasema mwanangu wangu nakwenda wewe soma kwa haraka Yohana. Anasema ndiye yule ajaye nyuma yangu. Sasa angalia hapo maandiko yanasema Yohana anasema anasema kwamba ndiye yule ajaye nyuma yangu. Ambaye mimi ndio sistahili kuilegeza gidamu ya kiafya. Sasa Yohana anapomueleza Bwana Yesu anasema huyu Bwana Yesu ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi siwezi kuilegeza gidamu ya nini? Kiatu chake. Ya kiatu chake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mujibu wa aya hiyo ya Biblia, Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa na viatu vyake. Sasa kama alikuwa na viatu, Bwana Yesu tena unajua mazinge kadanganya watu hapa. Anasema Yesu mwenyewe aliwakataza watu wasibebe viatu na akashindwa kulielewa hilo andiko. Na yeye akasema kwamba andiko hilo huenda ndio linasema kwamba Wakristo wasiingie na viatu. Sasa maandiko hapa yanasema ya kuwa Yesu alikuwa na viatu. Sasa mazinge mimi namrudishia swali, maana swali juu ya swali huzaa jibu. Kama yeye anasema ya kwamba Yesu alivua viatu, Biblia inaonyesha Yesu alikuwa na viatu. Wapi Yesu alivivua? Kwenye ibada? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ruhusa ya kusali na viatu inatoka wapi? Kwa mujibu wa maandiko, Mhubiri 5:1. Naomba tuende kwa haraka pa. Mhubiri 5:1. Anasema, ndio. Anasema jitunze. Sasa maandiko anatuambia sisi ya kwamba jitunze. Tuende. Jitunze mguu wako. Jitunze mguu wako. Uendapo nyumbani kwa Mungu, unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, utunza mguu wako. Sasa kutunza mguu wako ni kwa namna gani? Yeremia 2:25. Soma pale. Yeremia, tunza mguu wako unapoenda kwenye nyumba ya Mungu. Miguu inatunzwaje? Twende. Aha. 2:25. Yeremia 2:25 anasema zuia mguu wako. Usikose kiatu. Zuia mguu wako usikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, jitunze mguu wako. Na unajitunzaje? Zuia mguu wako usikose nini? Kiatu. Na Yesu hawezi kupingana na kauli hizo. Na ndio maana maandiko yanasema alikuwa na kiatu mguuni. Kwa hiyo kwa kuwa maandiko yanasema tunapokwenda katika nyumba ya Mungu lazima tutunze miguu yetu, na kutunza miguu ni kwa kuvaa viatu, basi Yesu yeye hawezi kupingana na Biblia. Yesu alivivaa alipokwenda kwenye jengo la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe ndio uje utuambie hapa, maana tumeona Yesu alikuwa na viatu, wapi alivivua? Na mtaona ili swali kama talijibu mazinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemjibu swali na nimempa na mzigo wa swali. Huyu mzee na uprofesa wake wa mchongo hawezi kutoa majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Muhammad alisali na viatu. Hoja tunaisimamisha, vitabu vyenu wenyewe vinasema na Waislamu mnatakiwa kuingia na viatu vyenu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, raha si raha. Namna hiyo mada imenyoka kabisa na majibu yamenyoka kabisa. Kwa hiyo Mungu apewe sifa sana kwa namna mada zinavyokwenda. Sasa mwenyekiti mwenza, nadhani wamelizika tuendelee mbele au namna gani? Ah, wewe wale mwenyekiti sio kufunika kombe bwana. Wewe usimfuate bwana. Babu, wewe ndio utasema swali limejibiwa, halijajibiwa. Simama pale pale. Jamani. Niliweka tahadhari tusije kutaniana hapa. Tunawapotezea watu muda. Tunawapotezea jamani, tunawapotezea mtu muda. Mbona mimi nimeweka tahadhari? Oh, tulikuja kusema hapa sijui vya. Kwani Yesu hajafanya ibada? Yesu sikafanya ibada. Nimeuliza sawa. Nyinyi tunakubaliana, nyinyi mmekubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmekubali kabisa. Mimi nimeuliza hivi. Naomba aya kwenye Biblia. Tena nimetoa 11:29 Mathayo. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Kuvua viatu mnajifunza kwa Yesu. Kuvaa viatu mnajifunza kwa Yesu. Nikauliza ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani na viatu?
kwani swali hili ni la kupoteza. Kama ipo unatoa, kama hamna njoo hapa sema hamna. Usitupotezee muda hapa. Takbir. Eti anasema Mungu anasema usikose viatu. Jama, kwani aliyepinga mtu kuwa na viatu na mbona mimi ninavyo? Sina mimi ninavyo. Hii usikose viatu na mimi nimo ninavyo. Tunasema sehemu ya ibada. Kwani si nyumba aliyoingia Yesu au leo nyinyi hamtaki? Leo nyinyi hamtaki leo. Mnakataa mbele ya wachungaji. Hawa watakuwa na dhima siku ya kiyama. Ikifika dakika moja niambie niulize swali. Maana bado na summarize. Wachungaji leo wakuambieni kuingia na viatu mmepata wapi? Kama hamna semeni, amlazimishwi nyinyi. Hiki kidume ndio kija kutangaza hiki. Kimesimamisha oda hapa. Kikasema Musa aliambiwa vue viatu kwa sababu ilikuwa ni kwenda bado moja, kwenda kuwakomboa na Waisraeli. Nikamwambia sawa, viatu ishakuwa mabomu. Swali langu 11:29 nataka niulize swali. 29 Mathayo. 29. Naam. Jitieni nira yangu. Yes huyo. Mjifunze kwangu. Safi. Kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bas. Waislamu, Wakristo wanatakiwa kauli hii waifuate. Swali langu nauliza, ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia kanisani na viatu? Sitaki maelezo. Nataka aya, mwenyekiti. Nataka aya. Ni aya gani kwenye Biblia Yesu ameingia na viatu kanisani? Mwanga. Ah, babu nadhani Uislamu tutulie kidogo. Babu nadhani ameeleweka, swali lake liko pale pale, anahitaji aya ndani ya Biblia wapi Yesu ameingia na viatu kanisani. Mwenyekiti karibu. Naam, nashukuru sana mwenyekiti na tunashukuru kwa Mazinge. Unajua jamani, naomba utulivu tafadhali, tutulie tusikilize walimu tu. Hii ni mjadala wa utulivu, na ninyi kazi yenu ni kuamua. Ninyi ndio mahakimu wa kujua swali limejibiwa ama halijibiwa. Namkaribisha tena kwa mara nyingine. Na tumesema hivi, ninyi wajibu wenu wasikilizaji, nyamazeni tu, aya zitatoka na mtasikia. Kama hazijatoka basi pia mtaamua moyoni, lakini msi nani. Kwa hiyo karibu sana mwenyekiti. Samani mapima. Allah. Mimi niombe kitu kimoja Uislamu. Oh. Ninyi wote mna akili, mmesoma na mnajua. Hapa tunatumia lugha ya Kiswahili. Mnafahamu kama limejibiwa, hamjajibiwa. Kwa hiyo tusishabikie kwamba hajajibu, hajajibu. Na nashukuru mwenyekiti mwenza amesema aya inakuja kutoka. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Dakika zangu tano hapo za kujibu swali. Sije mkaanza kuchomoa saizi. Haleluya. Sasa mimi nilichokuja kufanya hapa ni kumkumbusha Mazinge na kuwakumbusha Waislamu ya kwamba swali lao wamejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba niwaongezee elimu kidogo ambayo pengine hawaifahamu rafiki zangu hawa. Elimu ni kwamba Mazingi hapa anapozungumza mara zote anasema wapi Yesu aliingia kanisani. Yaani mtazamo wake kuhusu kanisa ni lile jengo tu peke yake. Sasa naomba nikuongezee maarifa alafu nirudie tu maelezo ambayo nilishakupatia kwa mujibu wa maandiko na pengine niyakazie ili uelewe kwa uzuri. Biblia ambayo wameileta wenyewe, Biblia ya Afrika, hebu isome ukurasa namba 2206. Kwanza tuelewe kanisa ni kitu gani. Maana yeye anaangalia hoja yake ni jengo. Ndio profesa huyu anachodhani kanisa ni jengo lile peke yake. Twende. Aha. Kanisa
Ndiyo. Jina la Kiswahili linalomaanisha. Anasema rudia tena. Kanisa ni? Ni jina la Kiswahili. Ni jina la Kiswahili linalomaanisha. Mkutano. Mkutano. Au jengo la kukutania. Au jengo la kukutania. Kwa hiyo kuna maana mbili za kanisa. Kwa hivyo inaweza kuwa ni jengo ama mahali popote ambapo kuna mkutano wenye lengo la ibada. Kwa hivyo unaposema tu ya kwamba wapi Yesu aliingia ndani ya kanisa kama lile jengo, hapo hautakuwa uko sawa, lakini pia alikuwa kwenye mikutaniko ambayo ilikuwa na lengo la ibada ndani na nje. Kwa hivyo hoja ya kusema lazima pale tu kwenye mlango viatu vivuliwe, hiyo sio hoja yenye mashiko sana. Lakini naomba nimkumbushe majibu ambayo yako wazi kabisa niliyatoa. Na majibu yenyewe nilisoma kwenye kitabu cha Yohana 1:27. Hebu irudia hiyo aya kwa haraka sana mwandamu. 1:27 Yohana inasema. Ndio 1:27 Yohana. Twende. Anasema ndio. Ndiye yule ajaye nyuma yangu. Sasa maandiko anasema ya kwamba hapo Yohana anamueleza Yesu, anasema ndiye yule ajaye nyuma yangu. Twende. Ambaye mimi sistahili kuilegeza. Ndio. Gidam. Ndio kiatu chake. Ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mpaka hapo Yesu alikuwa na viatu. Sasa nikaambia Mazinge ili apate nguvu kwenye swali lake kwamba labda huenda Yesu alivivua. Ni wapi sasa hiyo aya aliyoitoa kwamba Yesu alivua? Napata wapi nguvu kwamba Yesu aliingia navyo? Nguvu tunaoipata ni ifuatayo. 5:17 Mathayo. Soma kwa haraka pa. 5:17. Inasemaje? Nenda haraka muda umeisha. 5:17. Inasemaje? Yohana 5:17. Sisi tunapata nguvu ya ukweli ya kwamba Yesu aliingia navyo na kuvivua, na ushahidi ni huo hapo wa maandiko. 5:17. Twende. Msidhani ya kuwa. Sasa Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati. Nalikuja kuitangua Taurati na manabii. La. Ndio. Sikuja kuitangua. Anasema hakuja kutangua. Bali. Ndio. Kuitimiliza. Bali Yesu alikuja kutimiliza. Sasa Taurati inasemaje na manabii? Mhubiri 5:1. Soma hapo maandiko yanasemaje. Twende kwa haraka. Mhubiri 5:1. Inasemaje? Na Eliudi hebu msaidie kufungua 2:25 Yeremia. Mhubiri 5:1. 5:1. Sasa Yesu hakuja kutangua Taurati wala manabii, na alikuwa na viatu kwenye miguu yake. Sasa Taurati na manabii inasemaje? Twende pale. Jitunze mguu wako. Taurati na manabii inasema jitunze mguu wako. Uende hapo nyumbani kwa Mungu. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa je, kutunza mguu unapokwenda kwenye nyumba ya Mungu kwa mujibu wa Taurati na manabii ni kufanyaje? 2:25 Yeremia. Zuia mguu wako. Zuia mguu wako. Usikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema hakuja kutengua Taurati wala manabii. Na maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa na kiatu mguuni. Na maandiko yanasema zuia mguu wako usikose kiatu. Wewe unataka kumfanya Yesu ni mvujaji wa maandiko. Yesu hakuvunja, ndio maana aliingia na mdundo wake ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa na Muhammad naye akamuelewa Bwana Yesu. Ndio maana Muhammad naye akaingia na nini? Na viatu. Na tunaisimamisha hiyo mada. Bado hawajatengua maandiko ambayo Muhammad alisali na viatu, na bado pia maandiko ambayo wao wanaegemea ni kwa Musa. Tafsiri ya Musa kwa nini alivua viatu imetolewa. Watu wenye akili wameelewa. Muamini Yesu ili uweze kuokolewa. Na ufate ukweli uweze kuokolewa. Achaneni maneno ya ujanja ujanja. Hao wanazunguka tu. Sisi maandiko yako moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeeleza vizuri, watu wameelewa. Na Mazinge huyu siku moja mtashangaa amebatizwa na amekuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Muone si mrefu, lazima abatizwe na msomaji pia. Naam, shukrani sana Mwalimu Mapima kwa majibu yaliyonyoka sawia kabisa kama rula. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani sasa kwa kweli tunangoja tu wahadhiri wabatizwe. Mada zinajibiwa vizuri. Au sio? Aye, mimi nadhani sasa. Aye. Mwenyekiti, mimi nirudishe maiki kwako, maswali hamjajibu na watu wameelewa. Tunaomba sasa mwenyekiti utupandishie. Ngoja kidogo. Ngoja ni kidogo. Mna mwenyekiti ambaye anaweza akanikosoa. Mimi sizungumze na ninyi. Ninyi mnazungumza na walimu wangu. Mimi nazungumza na mwenyekiti. Kama kanikosea, mwenyekiti ataweka sawa, sio ninyi. Kwa mtulie kidogo. Kwa mimi nadhani mwenyekiti mwenza, karibu kwa ajili ya kumnyanyua mwalimu kwa ajili ya swali. Karibu. Mwenyekiti, shukrani sana kwa kuwa umesema umeelewa. Sasa naomba nimkaribishe mhadhiri Elisha Juma kwa ajili ya kuuliza swali.
Ya wapendwa Bwana asifiwe. Amen. Msomaji Mathayo 17 kwanza. 17. Je, Yesu alikuwa na hela au alikuwa maskini? 17:24-27 Mathayo. 24 anasema, aha. Hata walipofika Kapernaumu. Biblia inasema hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli wakamwendea, walimwendea. Wakamwendea Yesu? Walimwendea Petro wakasema, aha, Petro naam. Je, aha. Mwalimu wenu atoe nusu shekeli? Kwa hivyo wale watu wakawauliza maswahaba wa Yesu ama wanafunzi, je, mwalimu wenu atoe nusu shekeli? Twende. Akasema hutoa. Akasema utoa. Naye alipoingia nyumbani, aha, Yesu alitangulia kumuuliza akisema. Yesu akatangulia kumuuliza akisema, waonaje Simeoni? Sasa Simeoni akaenda kwa Yesu baada ya kuombwa kutoa fedha katika nchi ya Kapernaum. Yesu anamuuliza Simeoni, waonaje Simeoni? Twende msomaji. Wafalme wa dunia, aha, hutoa kodi ama ushuru. Sawa. Kwa watu gani? Ndio. Kama twende kwa haraka msomaji. Anasema kwa watu gani? Aha. Kwa wana, kwa wana wao au kwa wageni? Sawa. Naye aliposema ndio kwa wageni, aha, Yesu alimwambia. Kwa hivyo Yesu akamwambia Petro, basi kama ni hivyo, kama watu toa fedha kwa wale wageni wanapoingia katika nchi hiyo, kama ni hivyo, wana ni mahuru. Twende. Lakini tusije tukawakwaza. Lakini tusije tukawakwaza. Endenda baharini. Sasa Yesu wameomba watoe fedha katika nchi ya Kapernaum. Mazingi amesema Yesu hakuwa na fedha, kwa hiyo alikuwa maskini. Sasa Yesu anamtuma Petro, anamwambia enenda baharini akafanye nini? Ukatupe ndoano. Anamwambia ukifika tupa ndoano. Ukatwae samaki yule atukae kwanza. Samaki, twende msomaji. Na ukifungua mdomo wake, na yule samaki utakayemfungua mdomo wake, utaona shekeli. Utaona shekeli. Ichukue hiyo. Ichukue hiyo kwa ajili yangu. Aha. Na kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa angalia kitu cha ajabu. Yaani Yesu alikuwa na mihela hadi benki za dunia zilishindwa kuhifadhi. Akaenda kuhifadhi kwenye midomo ya samaki. Sasa mtu anakuja kusema, "Oh, Yesu alikuwa maskini." Lakini kwa sababu tushajua ni profesa wa mchongo, ngoja twende kwenye swali. Sasa swali langu ni dogo tu. Naomba nisome Biblia walioileta wao wenyewe ya African Bible, ile sura ya 3 ya Kutoka aya ya 5. Na wameisoma hapa na mimi naulizia swali kutoka mahali hapo, sura ya 3 aya ya 5. Anasema tendo hili la kuvua viatu linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu. Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tu wa dhambi. Sasa anasema kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini. Swali. Tumesoma hadithi hapa zinasema Muhammad anawaambia waumini wake, mnaposwali angalia viatu vyako vikiwa vichafu visafishe swali navyo. Tendo la mtume kuswali na viatu, je, alivunja heshima kwa mjibu wa mafundisho ya walimu? Naam, shukrani sana, nadhani swali limenyoka kabisa, linaeleweka, halihitaji nyongeza wala kutia chumvi. Karibu mwenyekiti. Haya, Mwalimu Mbogo njoo jibu swali, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimevua viatu kuonyesha msisitizo. Kwa hiyo wala msishangae. Kwa hiyo cha msingi kwanza, swali la Sheikh Mazinge halijajibiwa. Swali la Sheikh Mazinge halijajibiwa. Kwa hiyo mnaleta ujanja ujanja, tunakulishalisha maneno. Alafu napotoa andiko kwenye Yohana 1:27 kwamba Yohana anasema yuaja nyuma yangu wala siwezi kulegeza gidamu ya kiatu chake. Sasa wapi kavaa? Hujatoa haya. Kwanza gidamu sio kiatu, gidamu ni uzi. Sasa ungetoa haya, Yesu kavaa viatu kanisani, jengo. Anasema jengo, twende kwenye Biblia ya Afrika, maana yake ni mkusanyiko. Sasa kama ni mkusanyiko, mbona mmemaliza viwanja hapa Tanga? Mmejenga makanisa. Kanisa hilo la nini sasa? Si mnamaliza viwanja kwa ushahidi wa mwalimu aliyotoa. Kwa hiyo kumbe hakuna sababu ya msingi ya kukataa maandiko. Lakini jambo lingine, swali lako ulilouliza, mimi sijaona hadithi mpaka sasa, hadithi inayosema Mtume sala salama aliswali na viatu. Na nasubiri muitoe, hamjatoa. Nasubiri muitoe hadithi inaonyesha Mtume kaswali na viatu. Ukirudi tena hapa tuletee hadithi Mtume kaswali na viatu.
akatoa andiko mwalimu aliyepita kwamba tumeambiwa utunze mguu wako unapokwenda kwenye nyumba ya Mungu. Haijasema tunza mguu wako unapoingia kwenye nyumba ya Mungu. Unaona kuna kwenda na kuingia, vitu viwili tofauti. Unaona tatizo hilo? Sawa sawa, mtu hapa kanisa liko Tanga mjini hapa. Kwa hiyo akitoka hapa amevaa viatu. Sasa hivi kutembea hujazuiwa, ndio bana Shemazinge akasema sijakataa Yesu hajavaa viatu. Alichouliza swali, andiko gani Yesu aliingia kanisani na viatu? Ndio alizouliza, mnahangaika mpaka unakaa. Oh, profesa wa mchongo. Sasa na wewe si mchungaji wa mchongo tu. Tatizo liko wapi? Kama ungekuwa wewe sio wa mchongo usingetoa andiko. Hebu 11 11 17 kunitoa kwanza. Hiki ndio ambacho natakiwa mkikumbuke. 11 17 Wakorintho wa kwanza. Nataka hadithi wapi mtume alisali na viatu? Mimi nimetoa ndani ya Qur'ani, vua viatu, anasema Musa, sasa Musa katakwambia huyo Musa aliyetajwa hapa Mkristo mwenzio. Wewe vipi? Eti anakataa aya za Qur'ani. Anasema huyo sasa mmemfuata Musa, ni Qur'ani ndio tumeifuata. Mbona hadithi mmetumia nyo? Soma. Lakini katika kuagiza haya, si wasifu. Paulo anasema katika kuagiza haya hawasifu nyie. Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa hiyo kumbe tunagundua kati ya Waislamu na Wakristo wenye kukusanyika katika nyumba za ibada kwa hasara si kwa faida ni Wakristo. Endelea. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani. Mkutanikapo kanisani. Nasikia kuna faraka kwenu. Nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu. Wewe nyinyi ni wazushi. Paulo anasema mnapokusanyika kanisani mnakutanika si kwa faida bali kwa hasara, kwa sababu humo kanisani kuna uzushi. Wewe ni wazushi wa kawaida tu. Maliza. Ili waliokubaliwa ndio wawe dhahiri. Maliza. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana. Kwa maana kila mmoja utangulia chakula chake kukitoa na kula. Maliza. Kwanza huyu ana njaa na huyu yuko chakali amelewa. Unaona, kwa hiyo Biblia inaonyesha Paulo anasema kanisani mpaka wale viwamo. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Je, hakuna hoteli na baa mkanywe? Lazima mnywe kanisani. Sasa kama baa watu wanaingia na viatu, kanisani watu wanaingia na viatu. Baa watu wanalewa pombe na huko kanisani wanakunywa mvinyo. Tofauti iko wapi? Haya, Mwalimu Mbogo, naambiwa dakika zako zimekwisha. Nasubiria hadithi mtume kaswali na viatu. Haya, mwenyekiti karibu. Naam. Naomba niendelee kukumbushia mada ya leo. Mada ya leo ina anwani inayosema kusali na viatu msikitini au kanisani, je, ni makosa? Kwa hiyo tunataka haya zionyeshe wapi ni makosa. Mada yetu ya leo sio kukusanyika kanisani na kunywa mikate, sivi na kula chai. Kwa hiyo ninaomba mada tutakapokuja hapa walimu, tafadhali tuzingatie mada. Walimu wetu, tafadhali jikiteni kwenye mada ya leo. Ninawanasihi pia hata walimu wangu, naona hapa kuna mambo yamewekwa hapa, hata msihangaike kujibu. Nadhani watu wanajua tunachojifunza hapa ni nini. Kwa hiyo nani anataka kwenda kama mmeridhika tufunge mkutano. Kama mjaridhika basi swali la nyongeza, karibu sana. Mwalimu Elisha. Ya mwenyekiti, kwa sababu swali halijajibiwa, naomba nianze na hii. Msomaji Qur'ani sura 42 aya 10. Twende kwa haraka sana. 42:10. Aha. Anasema na. Ndio. Na mkitalafiana. Aha. Katika jambo lolote. Ndio. Lejeeni. Aha. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sawa. Na hadithi. Aha. Za mtume. Ndio. Imeishia. Kwa hivyo Qur'ani inasema inawashauri aidha ni Waislamu ama wote wanaozungumza katika masala ya kiimani, kwamba ikitokea kuna jambo hatujafikia muafaka
wanaoweza kutusaidia kupata uhakika wa kile Mwenyezi Mungu alichosema, anasema kwanza rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'an, alafu anasema na hadithi za mtume, kwa sababu katika hizo hukumu yote ya Uislamu imejengwa katika hadithi. Sasa mimi nauliza swali la nyongeza kwa sababu la kwanza lijajibiwa. Naomba ninukuu ama nisome hadithi ile tuliyosoma mwanzo. Mwalimu amekataa hadithi zao, lakini mimi nairudia. Hadithi ambayo imetolewa kwenye kitabu cha Sahih Bukhari, hadithi namba 383 juzu ya kwanza, inasema hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Zaid al-Azid amesema, nilimuuliza Anas ibn Malik, huyu aliyekuwa swahaba wa mtume, hivi mtume aliwahi aliswali huku amevaa viatu? Kwa hivyo hawa ni maswahaba wanaulizana, mmoja akaswali na mtume msikitini, huyu swahaba akasema ndio, kwa maana hiyo Muhammad aliswali akiwa na viatu. Sasa swali la nyongeza, alulu amini mkweli mwaminifu, kwa haraka msomaji, mkweli mwaminifu, namtaka profesa huyo mwingine mnamuonea, twende mkweli mwaminifu, aha, ukurasa wake wa 88, twende kwa haraka rafiki, anasema atakayepataona sasa kwa hadithi nasema twende, atakayepataona nge naye anasali, naye yuko anaswali, basi amuue kwanza, amuue kwa kiatu chake cha kushoto. Sasa swali, hadithi inasema mkiwa kwenye jengo la ibada al-masjid akaingia nge, hadithi inasema umuue kwa kiatu chako cha kushoto. Ukiwa umekivaa useme sio viatu au kiatu, utajua mwenyewe. Swali ni hili, kwa mujibu wa hadithi hii, kama hamuingii na viatu na hadithi imewaruhusu nge akitokea mumuue, je, mnamuuaje? Njoo ujibu. Naam, shukrani, nadhani swali fupi sana. Namuuaje nge? Aye, nadhani mbona huyo aliyokukataa maana yake kuogopa, mrudi ukamjibu wewe mwenyewe huyo. Babu sikupandishi. Ingoma tunawaachia saizi yao. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona sasa, mimi nisema toeni hadithi mpaka sasa hivi hamjatoa. Hadithi uliyotoa ni Anas bin Malik. Ibn Yazid ndio anamuuliza Anas, hivi mtume alishawahi kusali na viatu? Ushawahi kumuona mtume anaswali na viatu? Akasema naam, ndio. Sasa mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali msikitini. Watu wote, mtume anakuwa imamu, maanake wote wanamuona. Sasa swali hili ungekuwa una akili sawa sawa, haiwezekani kama mtume unaswali naye alafu ukamuulize mtu mwingine kwamba mtume alishawahi kuswali na viatu hali ya kuwa msikitini anamuona. Wewe uone kwanza hapa hadithi ujeelewa. Takbir. Nyinyi mna matatizo kweli nyinyi. Sasa kama mtume anaswali na viatu msikitini na Waislamu wanasimama wanapanga safu, mtume yuko mbele na viatu anamuona, kuna sababu ya mtu kwenda kumuuliza mtu mwingine? Yaani ujiulize tu kwamba hadithi ujeelewa mafuhumu yake hapa. Kwa hiyo hamjeelewa. Hiyo hadithi haisemi mtume kaswali na viatu, hakuna. Lakini hoja nyingine, akaja na kaswali kanyongeza kwamba utakapomuona nge wakati unaswali muue na kiatu cha kushoto. Kwa hiyo anataka kujua tu unamuuaje, nitakuonyesha hapa unamuuaje. Ingekuwa hadithi inasema utakapomuona nge ukiwa katika swala msikitini, basi mkanyage kwa kiatu cha kushoto, maana kiatu utakuwa ulivaa. Ingekuwa ni kukanyaga. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo ndio maana msikitini kuna watu wanaswali, kuna maboksi ya kuwekea viatu. Mfano, ukiwa haupo msikitini, mtu akija hata anataka kuswali, nakuja na viatu vyangu, nimevikunja na viweka hapa pembeni. Na swali haviko miguuni hivyo. Na swali ghafla namuona nge anapitiliza, hapa ndio nasujudu. Nachukua kiatu cha kushoto, pa, naendelea kuswali. Shida iko wapi? Haviko miguuni. Ingekuwa mkanyage, mfano, ukimuona nge wakati unaswali, mkanyage na mguu wa kushoto, malake, pa. Hapo ni kiatu nimevaa mguuni. Ukisikia muue, hakiko mguuni. Waislamu takibi! Allah! Takibi! Allahu akbar! Nyi mmeshindwa kumuelewa Yesu, mtamuelewa Muhammad? Mmechemka kabisa, kuchemka kwa kawaida. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba wanashindwa kuelewa mafuhumu ya hadithi. Hakuna hadithi mpaka tunaondoka. Msomaji,
Qur'ani sura ya 20 aya ya 11. Tumetoa aya. Sasa wewe kuna aya inapinga hadithi. Na ndio maana hadithi mnashindwa kuielewa. Kwa hiyo mmechemka kuchemka kwa kuiko pitiliza. Kwa hiyo kanisani ni sehemu ya sala, ingieni na midundo tu. Kwa sababu kanisa na baa hakuna tofauti. Twende kazi. Maliza. Qur'ani ehe. Basi alipofika akaitwa Musa bila shaka mimi ndiye Mola wako. Aha. Basi vua viatu vyako. Hapa ni kuvua. Sio kuvaa. Qur'ani amri ni kuvua, sio kuvaa. Hao Kiswahili wanaelewa hao. Hata kule Yoshua alikuwa sehemu takatifu akaambiwa vua. Sawa, maliza. Vua viatu vyako kwa sababu gani? Hakika wewe aha uko katika bonde takatifu. La nini? La Tua. Unaona maneno? Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Qur'ani Mungu ametoa amri ya kuvua. Sasa wewe ukisema akaambiwa Musa, sasa Musa Mkristo. Kwa hiyo Qur'ani ndio iliyosema na ndio tunaoifuata na Waislamu tumeamini aya zote kwa mujibu wa Qur'an. 28:54 Qur'an. Naam. 28:54 Al-Karim. Soma hiyo. Inasema. Eh. 28:54. Inasemaje? Naam, inasema. Inasemaje? Basi. Hao watapata ujira wao mara mbili. Hao watapata ujira mara mbili. Unaona Mungu anaisherehesha haya hiyo. Kumfuata Nabii Musa au Nabii Isa zamani. Ndio. Na sasa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi hoja hamna, mmekufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo cha msingi mimi nachowashauri wa Kristo hasa wa Sabato, msiwafuate hao viongozi ambao wanakataa maandiko, fuateni Uislamu, njooni msilimu ili msalimike na moto. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Mwalimu Mbogo. Mungu akubariki. Waislamu wameelewa kwamba tutaendelea kufanya ibada na viatu, na asiofanya ibada na mwenye kufanya ibada amevaa viatu maana yake hayuko sawa sawa. Niombe nafasi hii bila kupoteza muda, Waislamu wote kama ilivyo maamrisho ya Mungu na faradhi, na hii ni alama kwa ndugu zetu kuona kwa siku tunare